tuelewane hivi. Ngoja. Aya, tumesikia ile mmesema. Asante sana. Aya, hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hello, sijui unafikiriaje mambo ya prezo mzee venye na enda place to place, na juzi yamekuwa Meru na ni kama ground iko different, hakuna mtu anataka kumsikiza, watu wanapiga kelele, wengine hata wanamtusi live, yani watu wamechoka, especially na hizi promises wanapatiana kila wakati. So kama venye umecheki hapo kwa video, watu wanapiga kelele, yeye anajaribu kutuliza lakini wapi. So ni kama watu wamejam sana, especially juu ya hii mambo na economy. Wewe opinion yako ni aje? Ama wewe unaonaje hii mambo ya preso venye especially anasema lazima ataforce watu kutoa hizi taxes za housing levy, hata kama koti ime rule out ataifai kutolewa. Yeye amesema ata go ahead, even if alikuwa amesema ataifanya kwa nguvu bila kufuata sheria, baadaye alisema atakubali venye koti imesema na ata appeal through lawyers wake. What do you think about that?